katika hali ya kuruka na kutoa sauti hiyo kwamba salama kabisa. Tunaomba wote kwa heshima ya marubani wetu waweze kusimama wanapotoa heshima na tumeweza kuona operesheni zake zikiwa kweli zikizaa matunda katika taifa letu na kuleta amani katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, kama jinsi nilivyokuwa nimekujuza, marubani hawa wamefunzwa hapa nyumbani na wao wamehitimu kuweza kuruka na ndege hizi kwa mwendo wa kasi na kuweza kuzirejesha zikiwa salama kabisa. Nitawaomba wote kwa heshima ya marubani wetu tukaweze kusimama wanapotoa heshima kwa Mheshimiwa Rais pamoja na vikosi vyote vya majeshi. Ndege ya kwanza, Mheshimiwa Rais, ikiendeshwa naye Luteni Emmanuel Irungu, tumpe makofi tafadhali. Ndege ya tatu ambayo Mheshimiwa Rais unaiona ikiwa na sehemu mbili ya marubani ni ndege ambayo hutumika kwa mafunzo ya rubani. Ndege hii ikiletwa na Meja Fred Osongo akisaidiwa na Luteni Collins Kiogora. Ndege ya 4, Mheshimiwa Rais, inaletwa na Captain Clifford Mutiria ambaye aliweza kujiondoa katika onyesho la kwanza, na ndege ya 5, Mheshimiwa Rais, ikiletwa na Captain Kelvin Ichangai akiwa anatufungia onyesho la ndege. Mheshimiwa Rais, huo ndio mwisho wa maonyesho yetu.